kiwanja kinauzwa Kigamboni Kibada bei milioni 150. Kiwanja ni hiki, square meter 1950. Kiwanja kina hati ya wizara. Kiwanja ni corner plot, matumizi ni makazi na biashara. Kiwanja ni hiki, kimezungushwa fence kote. Kama unavyoona mtaa wake ni huo. Mtaa wake ni huo, angalia majirani yao. Majirani ni hao. Majirani yao. Muonekano wa ndani wa kiwanja chetu. Kiwanja kimezungushwa fence pande zote. Na tayari kimekuwa geti na pia kuna kijumba kwa ajili ya mlinzi. Bei milioni 150. Kigamboni Kibada block 19, square meter 1950. Unanunua, unaweza kutengeneza apartment za kupangisha au chochote ambacho unaamua kufanya. Kiwanja ni kizuri sana, au katengeza hata hospitali, chochote unachoamua kufanya. Kiwanja ni kizuri sana, bei milioni 150. Kilomita 9 kutoka feri, kilomita 3 kutoka barabara ya lami kuja hapa kwenye kiwanja.